Siku zani mwanamke mwenye tamaa. Siku zani vituko kila kona. Siku zani ugomvi kunyanyapa. Siku zani bangati kwa karibu bwana. Nimekuja kuwatembelea. Ndio. Lakini nimekuja na jambo kidogo. Na jambo? Sawa, kuna shida. Anaota kola tu. Unajua mwanadamu huwa mkiwa mmeelewana, mkikubaliana, basi majambo hayaishi. Ndio. Na mimi mguu huu leo nimekuja kwako. Hapa tumeona mali. Mali. Yani namzungumzia shemeji yako. Eh. Na Swaiba wangu kampenda. Na mimi kanituma ushenga rasmi. Hayo sameje ni gala nani hai mai hai. Ba. Ba. Anataka kuoa. Bana wewe, kwenye maambia ndoa mambo hayo wala kuna shida. Sawa. Yaani haji maambi hata nongo mwenye nje anapenda. Hilo alina tatizo. Si kama wenyewe wamealawana tu. Kuna shida gani sasa? Na mimi kanituma kanipa na barua kabisa. Ya posa nilete. Sawa. Kwa hiyo ukiwa umeridhia nikabidhi barua. Kwa hiyo alina kama wenyewe walikubaliana huko sawa tu. Sasa nikasema inshallah Mwenyezi Mungu jambo letu liwe jepesi. Na mimi nikona nimekuja kabisa na barua kabisa. Mzigo.
Sawa bwana wewe bwana umefika huu. Eh? Oje umefika kuna sida. Mimi naomba kila laheri. Yeah. Tupate majibu yetu kwa wakati ili tuangalie ustarabu mwingine unaendelea. Yaani huu unakula la pano huu. Jinansi bili huu nani dada yake huyu akija ni yeye mwenyewe. Jini waonyesha sensei go ulikitoka. Umuona? Alafu tutajua mambo mengine yanayoendelea. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sawa mna sida. Basi sawa mimi. Mungu akipenda tafsiri. Sawa mna sida. Haya. Barua haya. Habia ndoa haya. Kwa hiyo ndo hivyo sasa. Barua ishatoka, madada kama madada, tunafanyaje kwenye hili? Usikufanyaje? Muulize mama la mama. Yaani kwanza siku hiyo nataka nikate uno, nikate miuno. Sio kweli. Wewe hapo unatania. Kwanza hakuna mtu mwenye aibu kama huyu, nataka nimuone hiyo siku. Shoga yangu sikiliza. Hapa kwenye kipengele cha aibu, nitakunywa cha kutoa aibu dada. Nitakunywa cha kutoa aibu vizuri. Nitaikata miuno, kila mtu atashangaa. Mhm. Usinilia, italiwa kesho. Eti Sasa sikizeni kwa bieni. Huyo hapo huyo kipipa mweke pembeni. Naingia mimi mama watu na vinyama vyao vilivyokauka na angusha kiuno pale. Watanijuaje kama mimi shosti wako? Hayo. Sasa. Kikubwa mimi nilichotaka kujua. Yaani kwanza mimi nitavaaje? Au na nyinyi mtavaaje madada? Maana tusifanane na watu wengine. Tunaanzaje ni kwa mfano? Sasa hapo kwenye kuvaa hapo mimi ndo nilikuwa napatia. Mimi kama mimi udugu wako mpangaji shughuli. Nataka uvae nguo hizi tatu. Ya kwanza utavaa sare na sisi udugu wako kijola. Ya pili pale mziki unapoanza kufunguliwa pale. Dada unaingia na kinguo chako pambe. Ya tatu pale tunapotaka kukupa mzigo mwisho pale. Unaingia na uzi wako pambe mwingine. Hapo nimeelewa. Hapo sasa kwenye shughuli tuache huko. Kwenye shughuli tunakuja hapa kwenye fagia uwanja. Kinaanza nini? Yaani nataka nionekane sikuzani na jambo. Nitalifanyaje? Yaani nitafanya nitakuwa yaani sipati picha. Kwanza tena mabaki jola. Mwenye kazi. Maana hapa wote mnajifanya mmepaka losheni. Hamna mtu kumweka mwenzia jikoni, wote tunakaa kwenye kazi, tunafanya wote kazi. Hamna shughuli saa kuchagua mchele saa 10, mtu anakuja saa 8. Mwafula. Sasa olewa kwa siku ya kuchagua mchele usije. Juu unaelewa? Kwa mimi mbwembwe zote hizi, afu inafikia siku nakimbia. Ah, uchelewi tunakujua. Sio kweli, sasa tutapikia sana. Huyu kwenye kazi huyu anakimbia. Siku ya kuchagua mchele hapa saa 8 kasoro tuko hapa. Mchele kuchaguliwa saa 10. Saa 8 kasoro sisi kama udugu upo hapa. Hapa tuwezi kukimbiana kwa sababu wote weupe. Wenye wanakuambia mtu kama mkogo hujamkolea ndio anakaa jikoni. Lakini sisi hapa wote tuna mikorogo. Tunakaa jikoni, kazi tu inaenda. Huu ndugu wetu tusimtupe. Mimi sikio nataka niweke jiki losheni yangu. Nasikia losheni ukiweka jiki dada unang'aa tani. Nataka niweke jiki ning'ale dada nionekane mimi. Nina jiki. Ndio. Hiyo hakuna mitishomvi. Ndugu wetu huyo wote mama tunaingia kwenye majungu yani mtanenepa kabisa mambo ya mazawadi zawadi hapa sio tunatia aibu huyu kijiko yule mwiko hapo ndo pazuri hizo zalau kwenye zawadi kwa tunafanyaje mimi ushauri wangu kwanza swala la sare achana na hiyo sare ya huko tunaanza sare hii ya fagia uwanja wewe nawe ndo mtakaoenda kutafuta sare kali yako au vipi Nimeisha. Nimeisha. Ehe, sare ya shingapi tunafanya? Ya 10,000 ya shingapi? Kijana cha 8 tu ndugu yangu. Sio 10,000, 8,000, 2,000 tunaongezea pale juu. Sio kweli. Cha 10,000 mtao, utavaa peke yako. Tufanye tu ile 8,000 tupate sote. Bibi usikalili. 8,000. Usikalili. Toeni hicho kijana kila mtu anachukua. Niambie mara mwisho mtao kuvaa kijana cha 10,000 nani? Ila mtao. Kijana cha 10,000. Tulete na mzigo. Tuna kausha damu. Tuna marejesho mama. Aka kijola cha 8,000. Cha 10,000 hatuwezi. Ila jitie mapana shoga yangu. Kijola cha 10,000 uwezi unaongea tu hapa kwenye mkeka.
Sawa, sasa mtaenda nyinyi kuchagua sare, sawa? Imeisha. Hiyo imeisha. Basi sawa. Imeisha. Beba jukumu gani? Shoga yangu sikuzani. Mimi nalipia ukumbi, sina baya. Ukumbi na mapambo. Wewe tena. Ila limepita. Shida yako, shida yangu, shida yangu, shida yako. Hello. Lakini ni bora aende mwenyewe kwa sababu akapime. Si unajua? Mwisho siku naweza kukuta nguo imembana. Inabidi tukapeleke advance nguo shoni. Maana yake tunaweza tukaenda tu tupeleke peleke ili mradi nguo bi harusi anakuja kuvaa na mvavu. Ndugu wetu tutamulia. Salama. Salama. Mungu niweke mie nione mengi duniani we. Atari. Mmeo. Mimi nikajua umeenda kunua vitafunio. Yani kwa wangu likia mkosubusulu kuhikala njiche kule, unata ngola na wenzako maape sele weno kumbe hata kufagiu jafagiu wanche. Meongu wacha mungu na wewe. Kwani kuna ubaya gani mimi nikiongea na marafiki zangu tunapanga mambo yetu ya maana? Usafi sinafanya tu muda wote. Kwa yale mkipanga pale nji mambo ya maana yale. Yani umikala na watu subuhi tu sijui njo marafiki zako sijui wakina nani sijui. Eti tunataka tuweke kigadolo. Sijui tufanya mambo ya sale. Sijui tufanya chani chani. Kweli, unakipanga mambo. Balu wenye likikuja majibu ya jaludi. Hai, mambo yake yakikarafika. Mume wangu, mambo hayawezi kukorofika na usijue kati ya Mungu mapema. Mimi kila siku unanijua mimi ninatunza kwa watu. Nalipa fadhila. Mizigo kwa watu nimeipeleka kama yote. Leo hii mimi nije kukumbuka. Shughuli yangu kwanza nataka iwe pambe. Na ndio maana nataka nimalize kila kitu nilipie kila kitu. Ili mradi mimi shughuli ikifika mimi aka sina mzigo. Huko mbeshalipa nguo ya bi harusi shashona. Kigoma kishalipa. Kila kitu kwa pesi. Kwa usijali kwenye hilo mume wangu. Kila kitu kitaenda sawa mume wangu. Na sasa hivi. Ah bana kelele bana. Kishege huko. Mwanaume mkoloni kama nini? Sikuzani mwanamke mwenye tamaa. Sikuzani vituko kila kona. Sikuzani ugomvi kunyanyapa. Sikuzani bahati kwake majanga. Vituko kwa mke mwenza. Kila kukicha kwa waganga. Michepuko nayo madanga. Aibu mtaa mzima. Sikuzani ngoma na matarumbeta. Ndiyo vitu wanavyopenda. Sikuzani yani matata. Uyu demu kweli kapinda. Oh sikuzani. Sikuzani.